Asante sana Hassan Ali, mtoto wa nyumbani, kwa uchanganuzi huo babu kubwa na kufanya mahojiano dhidi ya makocha wote wawili, yani kocha wa timu ya FC Leopards Anthony Kimanimodo na Manuel Vaz Pinto wa timu ya Gor Mahia, ambapo pia nimesikia kwamba ukiwatakia kila laheri dhidi ya Namsa tarehe 14 mwezi huu katika jiji la Nairobi, wakati ambapo timu ya Gor Mahia inakwenda kucheza katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ilikuwa ni dabi ya 89 katika uwanja wa Kasarani hapa, baina ya mahasimu hawa wajadi, yani FC Leopards dhidi ya timu ya Gor Mahia. Na utaona jinsi ambavyo timu ya Gor Mahia ilikuwa imeingia kwa mikeke mikeke zaidi katika kipindi cha kwanza, ikisaidiwa sana hapa na nahodha wao wa timu ya Gor Mahia huyo Kenneth Muguna kuhakikisha kwamba wanafanya mashambulizi ya haja. Lakini mlinda lango kwa timu ya FC Leopards Benjamin Ochang alikuwa amesimama tisti pale katika lango lile, na ule urefu wake kusema kweli unamsaidia sana kupangua ile mipira ambayo ilikuwa inakwenda katika lile lango. Mara kwa mara amekuwa akipangua ile mipira, naye Muguna amekuwa akishirikiana na wenzake vizuri sana kuhakikisha kwamba ule ushambulizi unaongezeka katika timu ya AFC Leopards. Kumbuka katika mechi saba za ligi, yani katika dabi saba ambazo zimepita, ni mwaka 2016 peke yake ambapo timu ya AFC Leopards ilifunga timu ya Gor Mahia bao moja kwa bila, na ile bao lilikuwa limefungwa katika uwanja huu huu hapa wa Kasarani, ambapo ndio ilikuwa mara ya mwisho kabisa kwa timu ya AFC Leopards kuifunga timu ya Gor Mahia. Na katika michuano sita yote iliyosalia utakuta kwamba timu ya Gor Mahia imekuwa ikishinda. Kwa hivyo leo iliingia hapa uwanjani Kogalo wakiwa na matumaini kwamba historia yao itadumu na wataweza kuifunga timu ya FC Leopards. Lakini jinsi ambavyo mashabiki wa kandanda husema kwamba dabi ni dabi, wakati wowote ule dabi ni dabi, kwa sababu Kenya hapa dabi ni baina ya timu ya FC Leopards dhidi ya timu ya Gor Mahia. Ukienda Tanzania kuna dabi kati ya Yanga na Simba, ukienda Uganda ni Express na Villa. Kwa hivyo dabi ni dabi tu katika mataifa yote, iwe ni Uingereza, iwe ni Hispania, iwe ni Ujerumani ama kwingineko kote duniani. Kwa hivyo pambano hili baina ya timu ya Gor Mahia dhidi ya timu ya FC Leopards ilikuwa linatoa mhemko wa aina yake hapa, na hii ndio dabi ya kwanza kabisa kuchezwa bila mashabiki uwanjani kwa sababu ya msambao wa ugonjwa wa uviko 19 almaarufu corona. Hapa basi mlinda lango wa timu ya FC Leopards Benjamin Ochanga alifanya masihara, lakini walinzi wake walikuwa timamu kabisa. Mpira ulikuwa tayari umempita, lakini bwana mdogo Bandi Lewis alikuwa yuko timamu kabisa, akagota ule mpira kwa kichwa ukapaa kwenye mtambaa panya wa goli la timu yao na kusababisha kwamba itakuwa ni kona, lakini kona hiyo ilipigwa na haikuzaa matunda. Gor Mahia walizidi hapa kufanya mashambulizi, lakini mashambulizi hayo yote yalifyuka baada ya kupata ukinzani mkali sana kutoka kwa walinzi hao wa timu ya FC Leopards. Na unakumbuka tu kwamba timu ya FC Leopards ilikuwa imefanya mabadiliko kadhaa, aliingia Harrison Mwendwa, akaingia Mukangura, akaingia Peter Thiongo, ambapo Marvin Omondi alitoka, Austin Odhiambo pamoja na Collins Chenje. Na kwa upande wa timu ya Gor Mahia waliingia kijana John Masharia, mchezaji huyu ambaye hivi majuzi ameshirikishwa katika kikosi cha timu ya Harambee Stars, Clifton Miheso pamoja na Tito Kelo Barubaru, huyu kutoka kule sehemu za Kampala Uganda, wakichukua nafasi za Julius Ulimwengu, Nicholas Kipkirui na Samuel Onyango kwa upande wa timu ya Gor Mahia. Julius Ulimwengu huyu kijana kutoka kule sehemu za Bujumbura Burundi. Kwa hivyo mambo yaliendelea hivyo, kukawa na mkiki mkiki, timu zote mbili zijaribu kutafuta nafasi, na hapa pia ilikuwa ni nafasi nyingine kwa bwana mdogo huyu wa timu ya AFC Leopards ambaye anaitwa Shaka, alipopata nafasi nzuri kabisa karibu na eneo la timu ya Gor Mahia, lakini akapiga ule mpira ukapita kwenye mtambaa panya wa goli la timu ya Gor Mahia kama jeti ama kama Apollo 11. Kwa hivyo ule mshike mshike wote katika mapambano ama mchuano huu hauwekuweza kufua dafu. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni hiyo dabi ya 89, lakini mwisho Davis Omweno ambaye alikuwa ni referee alipuliza kipenga, makocha wote wawili Kimani na Pinto wakaridhika na hayo matokeo. Hadi dakika 90
Gor Mahia, Villa FC, Villa Derby ya 89 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi.